Hodi ume. Eh, eh. Wewe vipi unalala mpaka saa hizi mzee? Ah, mzee wangu. Ah, Masul. Eh, vipi bwana shaja mangu? Ah, karibu bana. Ah, Nehemia. Eh, eh, eh. Vipi sasa? Safi bana. Wewe jamaa una maisha mazuri bwana wewe. Eh, bana, nilikuwa nafanya chochote kitu hapa, sio unajua asubuhi. Ashe, mimi ndio nalala mpaka saa hizi ashe. Unafanya nini nyumbani bwana wewe? Shida sio kuamka mapema mzee wangu. Unaenda wapi? Maisha magumu. Maisha magumu wapi bana nini? Ndio maana maskini anaendelea kuwa maskini bana wewe vipi wewe? Hapa mwanangu, yani nimemaliza mitihani hapa sielewi, sina hela, sina chochote mzee wangu. Una hela unakunywa chai mzee na kati. Sasa ni mambo ya kawaida mzee wangu. Sasa mambo ya kawaida haya.